hali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Street to Street Zouk TV. Leo tupo maeneo ya Kariakoo, eneo mahususi sana kwa biashara Afrika Mashariki. Sasa hivi umejiunga kikundi, tumejiunga kikundi cha 1999. Unajisikiaje na mwanangu ukilinganisha huduma zake tofauti na awali ambapo ulikuwa kifurushi hichi kinatusaidia sana, na kasi yake ni tofauti na vifurushi hivi vya kawaida kwa sababu ile inasukuma MB 20 per second bila kukwama. 20 hamna kukwama. Na kipi ambacho kilikushawishi au kilikuvutia sana hadi kuamua kufanya maamuzi haya? Yanatokana na changamoto ambayo tayari ilishakuwa, kwa hiyo Zouk imekuja kama mbadala. Unawaambiaje sasa mwani hadi sasa hivi wanaendelea kupata changamoto hii ya internet, nini wafanye na maamuzi gani ambayo wachukue ili nao na wao waweze kupata faida au kwenda kusambamba na mtandao? Mimi labda cha kuwashauri tu ni maamuzi, kwa sababu ni jambo tu la kuamua. Kama kweli wanania ni kuchukua tu hatua, kuamua kuona ni jinsi gani ambao watawasiliana na hawa mabwana. Nafikiri ni Zouk ni kampuni ambayo inafaa, kwa ni swala la kufanyia maamuzi ili kuliingiza katika uwezo.